Yo, light skin question. Wasi ufaint huko hivyo. Sasa ukifaint unaduyo nini? Sio unasongesha tu Wanaweka kando. Wachukua maya. Huyo hata pesa huyo. Na unihesabia hii. ulikuwa Naona nimechukua second floor. Sina alikuwa ameweka 4 anaiongezea juu. Iongezea hapo. Weka vizuri. Haida balance. Anaweka ngava kitu fulani. Unajua sasa zinaweka kwa lori. So nina kwa lori, unachukua ya kwanza, unasikia weight. Kuna wale anatoka tu nako kamoja. Kuna wale Kuna wale. mimi aliniwekea nika propose nikapiga. Wewe. Akana na ona huyu. Ona huyu. Ana nikuleta hapa. Analeta huyu. Hiyo ndio shit tunapigangwa. Hapo unang'ang'ana tu. Alafu unajua mimi nilikuwa naambiwa ati huyu ni wa milimani. Huyu ni wa milimani, leo tuko na wa milimani. No, yes. Yes. I am from Huyu anaongea kizungu sana. Anauliza where the stones. Nilikuwa vile walijua sasa mimi si wa hiyo live. Nilikuwa the stone. Walikuwa